Mimi nataka niwaulize watu wa Narok. Nawauliza kwa unyenyekevu. Safari hii tulimshinda bwana kitendawili na karibu 55%. Safari hii tunataka tusukume kura ya Narok mpaka 90%. Bwana kitendawili atembee aende ndani. Na leo mimi nimeona dalili ya Narok kuamua ya kwamba mzee wa kitendawili tumuweke kwa Wheelbarrow express mpaka Bondo. Yeye analeta uchochezi hapa, mambo ya Mau. Mambo ya Mau imezuluhishwa, imekuwa sawa sawa. Akija hapa na fitina, muulize yeye. Hapa Ewaso Kedong, shamba ya Wamaasai ekari 1100 imechukuliwa. Aende aitishie nini hiyo shamba, tayari imeenda. Tuwaulize sababu Mau imetatuliwa. Nani atakaye tatua mambo ya Ewaso Kedong? Si Ewaso Kedong pia ni shamba la Wamaasai? Si unajua limeenda na familia moja? Siyo familia mnaijua? Yule mzee wa kitendawili akija, mwambieni aende aulize mambo ya shamba la Ewaso Kedong. Kazi ni kazi. Ni kazi.